Vijana wa UVCCM wilaya ya Monduli wamehaswa kuwa mabalozi wazuri wa chama hicho katika kata zao, ili chama hicho tawala kiendelee kuwa na nguvu katika maeneo yake na kuendeleza kazi za kimaendeleo katika jamii. Rai hiyo imetolewa na mwenyekiti wa chama hicho wilaya ya Monduli, Mheshimiwa Wilson Lengema, akizungumza na vijana hao baada ya kupitia kuwasalimia katika kikao cha baraza kilichoketi leo katika ukumbi wa chama hicho wilaya ya Monduli. Vijana, mkapate kuwa mabalozi wazuri sana wa CCM kwenye maeneo yenu mliopo. Mkafanye uhamasishaji mkubwa sana. Vijana, nilishawaambia mna nguvu. Itakuwa ni ajabu sana kama wilaya hii mlioko vijana wenye nguvu namna hii mnakwenda kuwa tu wapole. Mnaona vurugu zinaendelea huko kwenye kata zenu, mnanyamaza. Vijana, tunataka kuwaona mkitoka kufanya kazi. Mheshimiwa Lengema aidha amewataka vijana hao kuacha makundi ya kisiasa, kwani wakati wa siasa umeisha na sasa ni wakati wa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo amesema vijana wa aina hiyo wakibainika hawatovumiliwa na chama hicho. Mimi ninavyosikiliza nasikia eti huko mtaani bado mna makundi ya uchaguzi. Ni kweli? Ninawaomba, kama bado mnaendelea na makundi, hamtufai. Nyinyi si vijana wa CCM, ninyi ni mapandikizi. Ninyi mmepandikizwa somewhere kwa kusudi maalum mahali fulani. Kama bado mpaka saizi makundi yanaendelea, tutawashangaa sana. Kwa sababu mtatuvuruga, mtakivuruga hichi chama, kikakosa mwelekeo. Hata hivyo, kikao hicho kilichoongozwa na mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Monduli, ndugu Paniel Tutunyo, ambaye licha ya mambo mengine amewaasa vijana na viongozi wa kata kuhakikisha wanasimamia uimara wa jumuiya kwa kuhakikisha uhai wa jumuiya kupitia uandikishwaji wa wanachama wapya, lakini pia kuhakikisha kila mwanachama ana kadi ya wanachama. Ili jumuiya yetu iwe imara, ni lazima tuonyeshe uimara wetu kwenye ulipaji wa kadi za wanachama. Kwanza ni kufuatilia wale ambao wana kadi za wanachama walipie ada zao. Lakini pili ni kuwabaini ambao wana uhitaji wa kadi, ili sasa muagizie kadi zao waweze kuzipata. Kwa nawaomba ndugu zangu makatibu, ili ni jambo lenu makatibu wa kata. Jambo la kadi hizi ni la makatibu wa kata. Kwa katibu wa kata, hakikisha kwenye kata yako una matawi mangapi, labda una matawi manne. Wape maelekezo mwenye makatibu wa matawi kwamba kwenye matawi yao waangalie wanachama wangapi wana kadi za jumuiya, lakini walipie. Wale ambao wanahitaji wa hizo kadi kwenye tawi lake, kila tawi tupate hizo taarifa. Tukifanya hivyo itatusaidia sisi pia kupata database kwenye kufanya kazi zetu. Tukipata database ya kwamba wilaya yetu tuna wanachama ngapi wa jumuiya vijana, itatusaidia kufanya mambo yetu. Hata hivyo, katibu wa jumuiya hiyo ametilia mkazo swala hilo la uhai wa chama, huku akiwaonya viongozi hao kuwa ugeni tarajiwa wa kamati utekelezaji mkoa, licha ya ukaguzi wa mambo mengine, utakagua zaidi kipengele hicho cha uhai wa chama na jumuiya. Hivyo ni jukumu la kila kiongozi na mwakilishi kuhakikisha kila kata ina uhai na maendeleo ya chama. Kamati ya utekelezaji ya mkoa ikija pamoja na yote, lakini itaangalia uhai wa jumuiya. Jumuiya itakuwaje hai kama tuingize wanachama? Kwa hiyo ni wasii sana, control number hiyo ipo, mtu akihitaji kadi nitampa control number na nitamuelekeza namna kulipia kadi zake, zitafika kwa wakati. Sisi moyo, ninaomba sana, dhumuni la jumuiya ya vijana ni kuingiza wanachama wengi. Kwa sasa hivi lengo ni kuingiza wanachama wengi hapa. Hata wengine hapa sasa hivi hatuna kadi za umoja wa vijana, kweli uongo? Baadhi ya viongozi hatuna kadi za umoja wa vijana, lakini tunaongozwa umoja wa vijana. Tunaongozaje wakati hatuna kadi? Hili naomba mwenyekiti leo azimie.
Katibu hamasa wa jumuiya hiyo ya vijana ndugu Alai Soto ametumia jukwaa hilo kukemea tabia ya baadhi ya viongozi wa chama ngazi ya kata kutowashirikisha vijana katika masuala ya kimaendeleo, huku akitilia mkazo swala la vijana kufahamu na kusimamia miradi ya kimaendeleo katika kata zao. Ili pia la ushirikishwaji na uongozi wa kata wa chama kutowashirikisha na kuwadharau vijana, tutaisimamia hili mpaka tuhakikisha kwamba vijana wanapewa ushiriki kamili. Ili tuisimamie. Na naamini kwamba nilishaandika message nyingi kwenye WhatsApp kwamba nyie tunaomba basi mfanye vikao kabla ya kuja baraza. Na nadhani hilo basi wengi mmepata. Kwa hiyo mimi naomba tushikamane vizuri, maandalizi yetu vizuri, lakini kabla sisi kufika wewe fanya maandalizi mazuri. Hakikisha kwamba hapa inafaa. Hapa inahitaji kupandwa miti. Kwa nini napanda miti? Labda kuna jambo nataka ifanyike. Viongozi wetu wajue ili tuweze kusaidia. Ili la ushirikishwaji lazima tuhakikishe. Maana tulishawaambia watendaji wale wa makata washirikishe kama kuna mradi iko pale, washirikishe vijana. Nao vijana wapate fursa kidogo. Wewe una wapate kama ni kubisa na ni sementi hapo kupiga kupeleka tufali, nao washirikishwe vijana. Sababu ndio vijana unaweza kutumika pale, sio mkandarasi aweze kuleta mtu kutoka mbali wakati kuna mtu wa eneo pale. Kwa hiyo tunahakisha hili kwamba tunawasemea vizuri na tuhakishe vizuri kwamba miradi yote itakayoanza pale, tuhakishe kwamba tunatupa taarifa na sisi tunawapa taarifa viongozi ambao wako pale waope vijana. Hata hivyo, kikao hicho cha baraza la vijana kimejumuisha wajumbe kutoka kata mbalimbali wilaya ya Monduli, ambapo baada ya kikao hicho wajumbe hao wamekuwa na haya ya kusema. Naitwa Deogratius John Matei, ni katibu wa masa wa kata ya Ngutoto, lakini pia ni mjumbe wa baraza la UVCCM wilaya ya Monduli. Kwa kweli leo tulikutana baraza, na kama baraza tulikuwa tuna maadhimio mengi, ambapo mheshimiwa mwenyekiti wetu Paneli Tutunyo ambaye ni mwenyekiti wa vijana UVCCM Monduli ameitisha baraza maalum ambao likiwa limerejelea masuala kadha wa kadha ikiwemo uhamasishaji wa vijana katika kila kata, na sisi tumelipokea hilo kweli, lakini pia jinsi gani wafuatiliaji ikiwemo taarifa ambazo tunazopewa juu ya ugeni mkubwa ambao unakuja wilayani kwetu. Kwanza ni ugeni wa katibu mkuu wa taifa Kumredi Chongolo ambaye pia atakuwepo katika wilaya yetu. Tunampokea sana kama vijana wa wilaya Monduli, tumefurahi kusikia juu ya hilo na tupo tayari kwa ajili ya kumpokea na kumuonesha kwamba tupo tayari, tuko tayari kumpokea, kumjali na tutampokea kwa mapokeo makubwa sana. Sisi kama vijana wa wilaya Monduli tumekwisha kujiandaa, na katika hamasa yetu mojawapo ategemee mapokezi makubwa ya jina langu ni Obedi Emmanuel, Monduli Online TV.